katika akitafuta kazi atajua mtu hana kazi. Ndio mimi nawaambia mwaka huu tunatengeneza serikali inaelewa kulala njaa ni kufanya vipi. Inaelewa kupiga lami mpaka kiatu ikakatika ni kufanya nini. Na ndio mimi nawaambia haya, ataongea. Mimi nawaambia mwaka huu priority yetu number one ni kupanga ajira ya hawa vijana. Tumesema tuko na vijana milioni ine wamemaliza shule, wamemaliza chuo, wamemaliza college, hawana ajira, na ni lazima tupange, na tumesema tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Ati wale majamaa wanatuambia ati wanataka tubadilishe katiba kwanza ati tupange vyeo ya viongozi. Wale majamaa wanaelewa shida ya mwananchi kweli? Wanaelewa shida ya mwananchi kweli? Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, jameni, mwaka huu msikubali tuuziwe ukabila, msikubali tuuziwe uoga. Hii serikali haiwezi kuchaguliwa na handshake, haiwezi kuchaguliwa na deep state, haiwezi kuchaguliwa na system. Inachaguliwa na kura ya mwananchi. Ama niaje Nairobi, nyinyi mko tayari kuamua? Mumeamua? Hebu nione wale wanasema serikali ni ya hasla, ni ya hasla. Aya, hapa niko na viongozi wengi, niko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, niko hapa na Mheshimiwa Johnson Sakaja, niko hapa na mama yetu Mama Margaret Wanjiru Bishop, niko hapa na mjumbe anaitwa Bwana Cheluget, na niko na mrembo anaitwa Elizabeth Atieno, na niko hapa anaitwa Karani, anatafuta kiti ya mbunge. Na sisi wote ni jeshi ya hasla. Wewe mrembo, panda hapa, wacha pande hapa.